guys, welcome back to my YouTube channel, Little Girl V, and welcome. Ni nini? Ona yu mpaka anajika venye naongea. Kuni uje kanisha na mimi nikisama hivyo. Ate? So yes, kabudeng. Tuko hapa sitting, waiting for... Tumefanya nini leo? Mko na salimi. Hey, saseni wadao, mkofiti. Last time likuwa na makasiriko mengi manze. Hey. Walikuwa hatujamia kwa nini sasa? Kwa ni by the... Mera sijue, makosa ilikuwa wapi? Chana wa watu salimietu. Yani kitu ikifanyika, mimi ndio naekelewa. Jameni. Hata mimi niurumia kidogo. Si fault yangu. But anyways, mko fit, siko poa. Tumekuja hapa hivi kushoot content na file. So guys, stay tuned. Utapata content pale hivi moto moto. Hebu enda usalimia wengine. Misa taenda. Okay. We, hii nyumba si ni kubwa. Hii ni huz. So we have here our Delagata. Yeah. Sasa. Poa, Dela show at YouTube. Atunazitanga chairman wa dini. Yenyeji chairman. Yenyeji chairman. Yo jina ilitoka hapi kwani. Yo jina. Sijui nilikatia demu ingine nilikuwa nafanya gold digger. Nasi watu wakasema, huyu jamani kienyeji. Kutoka hapo kwanza kuitwa hivyo. Sasa kila comment naona kienyeji na mimi hetu accept the name kienyeji, nikasema ni represent all kienyejis. Okay. Ukiwa kienyeji, wewe ndiwe chairman. Yeah. Wewe ulikuwa unatuletea show fulani ilikuwa inaitwa sijui se, ilikuwa inaitwa Sexande ambayo ilikuwa red. Yeah, Sexande nimeirudisha. Ilienda wapi? Nirudisha on Sunday ilikuwa. Next Sunday bado itakuwa. But then nilipitia Instagram yako na nilisoma hizo mavitu mpaka I was like, "Where? Okay." Watu ongea. Watu kwa na mambo mingi. Yeah. So, me I'm excited for it. Isi mara kwanza sisi kupatana, si ndio? Yeah, sure. Tumekuwa na wewe all through. Na tutasema tu. Acha tupige kazi ama aje. Okay. So we have a lady here pia. Huyu anaogopa camera. So guys, just wait for amazing content. Because si ukuje. Ama nikuja hapo. Hai, simekuja hapo ukajifanya. I know. Sasa. Kwa sana kwaje? Kwaje mko kwanza waambie ulifungua channel juu wa mimi. Fresh barida. Kuna kitu hapo hivyo inaitwa Kabudeng show. Hizi earrings ni za kweli? Ni za kweli hizi. Zinamaanisha ngaje? Hizi earrings. Hizi earrings nazo niliwekewa na Dela. So Dela ni anaweza kuambia ni za nini? Na Dela hana. Ako nazo ni venye huwa vai. Pia Plutos ako nazo. Sasa nilipita hii ya masabu. Sasa nataka kuwa star boy. Hizi za balangwa na wasichana kweli? Gani? Hizi. Sasa unacheki hii ni rebo kwanza. First of all, hii ni rebo. Unaona? Hii earring inaweza kununua hizi redmi zako kata. Ewa ujasema vizuri. Ujongea vizuri hapo. Kwani ni expensive aje? Yano anaweza kuambia. Yano ni anajua hizi maneno. Yano. Wewe acha mimi. By the way, nilikuwa kijana manyanga kitambo. Lakini sasa hizi nilikuwa navalia hizo mini to masters but hizo manzeni manzi za campus. Hapana si za campus. Hizo ni za campus. Campus. Unajua mimi ni msanii. But ni lebo kali by the way. Bas, good. Waambie. Wana unafanya mawa. Tiza star boy. Sijua hata mimi nianze kuvaa ni. Ni kali bro. Kuna vitu wazi, usi influence watu huku. Hata mimi. Hata pia pato wengine na huko nje. Sasa wewe si uvae ndokae na yako peke yako. Basika dela vile anasema. Sasa umepeleka wapi kwa hiyo? Umetolewa na imetupwa. Pori. Hiyo ni watafanya. Yano. Remote yenu iko na nini kufuniko? Kwa sababu ni kama watakutomba. Hiki hivu niko inakuwa, hiki remote inakuwa na kifuniko wazi. So watakusema aje. Ona iko kwa handbag yako. Iwe kwenda huko man. Cheki. Dani yaoni iko kwa handbag yako. Hebu kwanza waambie uko na channel inaitwa aje. By the way niko na channel watu wangu wa power hapo. Sasa poa hapo tu. Watu wa? Miss V. Watu wa Miss V. Miss V tulikuwa tufanya kazi ingine hapo hivyo fulani na yeye akatoka. Wewe tutaftana. Tutaftana. So niko na channel hapo inaitwa Kabudeng Show. Niko nimeupload mo video moja. By the way watu wenye mna comment, mmoja kusema tunataka kufanya couple goals na Carol Yavi. Guy, Carol mmoja. Manzi wa TRM. Mbona wanasema hivyo? Hello. Ni yeye guest wangu wa kwanza kuingia kwa channel. Hello. Si mwanza kapo ama mna date? Sijafika hiyo bii. Hello. So, ai, okay. Kia kujifanya alafu tupate mna date. Ah, date hata kiki hakuna hata ile ya kunini. Hata kufikiria bado hatujafikiria kitu kama hiyo. So,
hapo hivyo niko na channel hapo hivyo inaitwa Kabudeng Show. So guys mfiki hapo hivyo, subscribe, show some love. Emanzi. Kuna content moto sana. Ah, hata sijui. Hata ujui. Tutangoja, si ndio? Sisi tutagoja. Tutakuja. Leo jioni. Ni sawa. Check hapo hivyo kwa Kabudeng. Kabudeng Show. Kabudeng. So I guess lakini wewe unajua Kabudeng? Mimi nakujuaje? Unitai Kabudeng. Bestie. Mimi sidaga. Bestie. Mimi sina bestie. Kwanza dem. Mbona? Mbona? So, ni ngumu. Nilikoaniwa simu na 5. Okay guys, so I guess this is the end of our video. So check out more things coming.